Hai, Sasa. Kai unakaa light skin, mambo. Your beauty has caught me by surprise. Right? Rael. Oh shit. A cute name, a cute face. Kuna mtu? Would you mind me being your friend? You wouldn't mind? Can I have your number maybe? Just to get to know each other maybe. Ndio hata pia mtu wako ukiona yuko serious and you have a serious friend. You know? Unasome huku? For real? Shit, are you always like this cute ama tu ni majioni jioni? I'm always like this. Oh, wow. You must have a beautiful mom, sindio? Pia mwadhako ni mhot? Hey, shit, ni pia namba yako. I wouldn't mind being a son-in-law to your mom. 07? 07? 96? Ever? Rael. So, 70? Alafu kidogo. I create TikTok videos. By the way, it's online TikTok. Rael. Nsawa. Bye. By the way, black is my favorite color and you happen to have it on you. Tashi. Tashi na? Nicole. Nicole. So, Nicole, mnaweza nipea namba zenyu nikuwe na wakol. Tukiwa mabeshte, I mean. Mkonja. Like for real, it won't take like a long time. 07? Kidogo? Daka tu mmoja, kasi nipeleke mambio. For real? Shit, what is happening? Umeenda kula wapi? Hatuna food, hatuna pesa. Hamna food, hamna pesa? Mko na mtu? Hata dada huyu. Mimi niko serious, mimi nafanya kazi. Mkonja? Uja kuja nikuonyeshe secret. Funge masikia. Sijasema nasikia njaa. Eh. Nasema nikonja. Ukonja. So, Nicole? Tashi. Tashi. I'll call her. Nimwambia kusalimia, si ndio? Bye. You good? Yeah. Kuita nani? Niko Faye. Faye? Kidogo tu nipe story. They love listening to stories. Naweza kuona mind kunipea stories at bedtime? I'm missing a story. Like bedtime stories, pillow stories. Kidogo tu. Kidogo tu. Eh? Uh-huh. Where is mine, Sidio? What's your number? Where is it? Take out a kunipe number? So, basi, amu kona mtu? Oh, ah, diyo maana, umsalimi, eh? Okay, sasini? Pua, coffee to nito, nani? Brenda, na, eh? Yes. Jessica, kidogo tu, like, natafuta wasina naeza kuwa mabeshte wao. Naeza dai boy beshte, like, friend. Eh, aina ile. Na wewe? Simbaya. So like mnapenda kudu? Like on your free time? Oh, sisi. Yeah. Sasi, kila mtu ni different. Wewe yako? Mimi kupiga malaps. Kusikiza ngoma. Mingi, yeah. Walai? Shit. Na wewe unapenda nini? Ama pia unajua ni bestie yake ni the same? Ama unapenda? Inaweza kuwa the same. Unapenda pia kusikiza ngoma? Anapendi. Anapendi. Na malaps? Sindio? But then you kuwa rapper. So unaweza kuwa unapigisha malaps? Sindio? Simbaya. Sindia. 59. 59. 44. 59. Anakataa kuonekana kwa picha. So come to pigame na time to me. Sindia. Naitwa nani? Tusonge tuende tukijua nanga. Naitwa nani? Adela. Adela. So like mtu anapigia wapi? Si unatapu katikati. Oh. Hivyo sasa. Shit, ona wenye tunakafiti. Kuna mtu? Ni mtu nataka ama ni mimi. Huyo mtu nataka ama ni mimi nataka. Fuck. Nipe namba. Straight up. So utaki nitake mtu wako? Nikutake? Sasa si ni mimi niko hapa. Huyo mtu nimeona hapa kwa. Na ni mimi basi. When are you free? Tuende out. Get your numbers up. I had to get my numbers up.